Baraza la mitihani nchini KNEC hatimaye limetoa matokeo ya shule ya upili ya Oriwo kaunti ya HomaBay baada ya uchunguzi kufanywa kwa wiki tatu kuhusiana na uhalali wa matokeo hayo ya mtihani wa KCSE. Furaha ilitanda shuleni humo hii leo baada ya matangazo hayo, ambapo watahiniwa 521 kati ya watahiniwa 549 walipata alama ya C+ kwenda juu. Alama ya jumla kwa shule hiyo ikiwa 8.2, ambapo hakuna mwanafunzi yeyote aliyepata chini ya alama ya C-. Ni furaha kubwa kwa walimu, wazazi na wanafunzi baada ya shule hiyo kuondolewa kwenye orodha ya shule zinazochunguzwa kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa. The Kenya National Examination Council has now finally shown the whole world that the candidates of Oriwo 2021 did the examination well. And releasing this result is an indication that finally they have concluded that investigation and they have not found any fault with our candidates of 2021. If not, then this result could not have been there.